Zungumzia hatari ya kutokumjua Roho Mtakatifu. Hatari ya kutokumjua Roho Mtakatifu. Kwa nini nazungumza hivi? Roho Mtakatifu ana kazi kubwa sana ndani ya mtu aliyemwamini Kristo. Kuna watu wanayemjua na kuna watu wasiomjua. Na andiko tutakaloanza kulisoma Matendo ya Mitume 17 mstari wa 22. Unajua ukimwabudu Mungu katika mwili tu hauwezi kumfurahisha Mungu. Na watu wengi mara mingi tunapokuja kwenye ibada zetu, nafikiri ibada tunakuja kwa sababu kila mtu anamtaka Mungu. Hakuna mtu anakuja kwenye ibada kwa ajili ya kufurahisha au kutimiza wakati tu kwamba nimekwenda kanisani Jumapili. Sasa kwa nini nazungumzia hii hatari ya kutokumjua Roho Mtakatifu? Kwa sababu kama hautamjua Roho Mtakatifu, pia naweza nikasema kwa asilimia kubwa haujui Mungu. Na kama haujui Mungu, uharibifu wote au chanzo chochote cha ubaya inaweza kuanzia kwako. Hebu soma hapo tuangalie. Hiyo Matendo ya Mitume 17:22. Paulo akasimama katikati ya Areopago akasema, enyi watu wa Athene, katika mambo yote naona ya kwamba ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini. Nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, naiona madhabahu iliyoandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi na wahubirini habari zake, ambaye ninyi mnamwabudu pasipo kumjua. Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu lililojengwa kwa mikono, wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu, kwa kwamba hanahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye anayewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote. Sasa kwenye hili andiko, huyu ni mtume Paulo katika ziara zake akihubiri huku na kule. Alipofika katikati ya hawa Athene, akakuta watu wanayemwabudu Mungu, lakini wanamwabudu Mungu asiyemjua. Na hakuna kitu kibaya kama unakuja kanisani, unafanya ibada, unaabudu, lakini unachokiabudu haukijui. Ni mbaya sana. Hii ndio changamoto ambayo alikutana na Paulo. Lakini kwa mara moja Paulo alipofika kwa madhabahu ile, alibadilisha yale maandishi. Akasema, huyu Mungu mnayemwabudu asiyejulikana, mimi ninaandika kwa Mungu anayejulikana. Ninazozungumza habari zake, Mungu anayetoa uzima, Mungu anayetoa uzima. Mimi namhubiri. Unajua wakati anahubiri katikati ya wale watu, mimi nahisi kulikuwa kuna changamoto kubwa sana. Kwa sababu kwanza, kitu cha kwanza, unapomhubiria mtu ambaye haelewi, inakuwa na uzito fulani. Hakuna kitu kibaya kama tutakuja kanisani, tutamwabudu Mungu, lakini huyu Mungu tunayemwabudu tunamtaja tu habari zake, lakini hatumjui kwa undani zaidi. Unapomtaja Mungu usiyemjua kwa undani zaidi, hauwezi ukamuishia. Na hii ndio changamoto kubwa tunayopata kwa watu wengi. Unapofanya ibada kwa Mungu unayemjua, unaweza hata ukamtoa ukamfia kabisa. Unaweza ukajitoa kwa changamoto yoyote na ukasimama na ukapambana na ukashinda, kama tunasema na Mesha na watu na Abednego. Hawa ni watu wanayemwabudu Mungu anayemjua.
waliomwabudu wakati wanamjua walijikuta wanatoka salama. Walijikuta wanatoka salama. Ukimwabudu Mungu unayemjua kwenye changamoto yote unayepitia, hauwezi ukafa ndani ya changamoto. Hauwezi ukafia changamoto. Maana unapomwabudu Mungu unayemjua, katikati ya kilio bado utamtaja. Katikati ya huzuni bado utamtaja. Katikati ya kukosa bado utamtaja. Lakini ukimwabudu Mungu usiyemjua, katika changamoto kidogo utamsahau na kumwacha. Utamsahau na kumwacha. Ndio maana hatari ya siku za mwisho kwa kanisa, watu wanamwabudu Mungu lakini bado hawajamjua Mungu. Tunaweza tukaja ibadani hivi, kila mtu akasimama na akashuhudia, kila mtu akasimama na akamsema Bwana, lakini kiwango ya kumjua Mungu ikawa ni ndogo sana. Na kwa sababu ni ndogo, watu wakashindwa kutoa majibu sahihi katika changamoto wanazopitia. Hii ndio hatari kubwa. Na saa ya jioni, maandiko yanasema alibadilisha mara moja, akaandika kwa Mungu anayejulikana. Hakuangalia yale matatizo yaliyoko nyuma ya wale watu. Hakuangalia vita iliyoko nyuma ya wale watu. Hakuangalia vita iliyoko nyuma ya wale watu. Alimwangalia Mungu aliyemjua. Mwambie nako, ukimjua Mungu utatetea imani. Sema basi, nitatetea imani. Sema nikimjua Mungu nitatetea imani. Sema imani inayotokana na Mungu haitaweza kuzimwa. Mishale ya kuzimwa haiwezi kuzima. Maana ukiwa unafanya vita lakini unajua unayetembea naye, mimi nahisi hiyo vita yako itakuwa na nguvu. Hata katikati unahisi kwamba ninashindwa, utajikuta tunahisi kwamba ninashinda. Utatoa ushindi kabla ya ushindi. Sema basi, nitatoa ushindi kabla ya ushindi. Sema nitatangaza ushindi kabla ya ushindi. Sema nitasema nimeshinda kabla sijashinda. Sema maana aliyoko na mimi ameshinda. Piga kelele, sema amina. Mwambie yako, aliye pamoja na mimi ameshinda. Ndio maana Paulo akabadilisha mara moja. Hakuna kitu kibaya kama tutakaa hivi tukao tunamtafakari Mungu lakini hatumjui Mungu. Ni watu wangapi leo wanamsaliti Mungu? Hivi unafikiri ukitenda dhambi si umemsaliti Mungu? Petro anasema mtu akirudi nyuma na kutenda dhambi ameyakanyaga yale matukufu ya Mungu. Amebadilisha neema ya Mungu. Ameharibu neema ya Mungu. Ni wangapi leo wanaharibu? Ukakuta mtu anamwabudu Mungu lakini bado anajichafua. Lakini anamwabudu Mungu. Je, huyo mtu ni kweli amemjua Mungu? Amemjua Mungu? Ngeukeje na kumwambia, kama unafanya ibada lakini bado unatenda dhambi, mwambie ni kweli umemjua Mungu? Sema basi amina kwa jina la Yesu. Na kuna watu siku hizi wengine wanakomalia dhambi. Unajua una mtu sasa hivi hata akitenda dhambi hata ogopi kurukaruka, kushangilia. Kuna ujasiri wapi wakati umemtenda Mungu dhambi? Si utaona kama moyo wako unatoka. Lakini kwa sababu watu hawakumjua Roho Mtakatifu na ndani yao hakuna mawasiliano yote ya kiungu, mtu anaweza kufanya jambo lolote. Ndio maana Paulo akabadilisha, akasema huyu Mungu mnayemwabudu sisi tumemwona. Yeye ndiye anawapa ninyi wazee pumzi. Yeye ndiye anawapa uzima. Yeye ndiye anawalinda. Yeye ndiye anawasaidia. Yeye ndiye anawaponya. Huyo Mungu, maandiko yanasema walipoandika, kuna utukufu wa Mungu ulishuka. Ulishuka mpaka wale watu wakawa na shangaa. Nimesema hawa sio binadamu. Hawa ni miungu waliotushukia, waliokuja kwa sura za watu. Kwa sababu ukimdhihirisha Mungu katika kweli, ukamsema Mungu katika kinywa chako, lakini moyoni mwako umeambatana na kile unachokisema, ndani yako utakuwa na uhakika. Mwambie nako kitu unachokisema
nje, lakini pia ndani iwepo. Sema tena, ndani iwepo. Piga basi kelele tendo ndio kinegera alimu. Tendo ndio kinigilo lore. Watu wanapokutazama, mwambie kitu unachowaambia iwe ndani yako hivyo kama unavyosema kwa kinywa. Sema amina kwa jina la Yesu. Usionekane kama mtu aliyeokoka lakini kanisani haujaokoka. Ni mbaya sana. Mwambie jirani yako usikae kama mtu aliyeokoka wakati hujaokoka. Mwambie basi kwa sauti yake, mimi naomba na Romani anajibu. Hata ipige. Mimi naomba amina kwa Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Ukisema nimeokoka, matendo yako yaoneshe kwamba umeokoka. Kila mtu ashuhudie kwamba umeokoka. Kila mtu akikutazama aseme huyu mtu ameokoka. Hata usiposema nimeokoka, wenyewe waseme ameokoka. Piga kelele, sema amina. Mungu mwenye ndio yake angelala kwa hiyo. Kaini Mungu mwenye ndio angelala ndio angelala. Ndio angelala. Mungu mwenye ndio kasobada kwa Yesu. Kile yake ndio mimi angelala ndio kiasi kwa kanisa. Piga kelele, sema amina. Mwambie kuna hatari kama utamjua Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume 19. Matendo ya Mitume 19. Mimi nataka mtu yoyote aliyemwamini Kristo na aoneshe kama amemwamini. Aoneshe kama amemwamini. Ukimwamini Kristo, uoneshe kwamba umemwamini. Usikae kama mtu aliyemwamini Kristo lakini matendo yako yanamkana nani? Matendo yako yanamkana nani jamani? Ukisema nimeokoka, onesha kwamba umeokoka. Mbona ndio yake tanitaje wote ndio yake taje. Umeokoka, onesha kwamba umeokoka. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Onesha kama umeokoka. Na matendo yako yaoneshe kama umeokoka. Hebu soma mara moja anasemaje? 19 mstari wa kwanza. Paulo alipokwisha kupita katika nchi za juu, akafika Efeso. Akakutana na wanafunzi kadha wa kadha. Akawauliza, "Je, mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini?" Wakamjibu, "La, hata kusikia habari ya huyo Roho Mtakatifu." Umeona? Umesikia vizuri? Akasema la, hata kusikia kwamba eti kuna kwaga yuko Roho Mtakatifu. Mlimpokea Roho Mtakatifu? Wakasema hapana. Hata huyo Roho Mtakatifu hatukuwahi kusikia kama yupo. Hatukuwahi kusikia kama yupo. Unajua tunaposema habari ya Roho Mtakatifu, tuseme wasilia wa Roho ndani. Kila Mkristo au Mkristo mwenye nguvu, mwenye kuweza kutetea pia imani. Kwa sababu tusipoweza kutetea imani, Ukristo wetu ni nini basi? Ukristo wetu ni nini? Hapa tunaona wanaulizwa. Lakini hawa wamesema ukweli. Wamesema sisi hata kusikia, wala sisi hatumjui. Hatujui kitu kinachoitwa Roho Mtakatifu. Ni watu wangapi leo wanasali makanisani au hata kanisani, lakini bado wanafanya uchafu, bado wanafanya uchafu, bado wanatenda mabaya, bado wanafanya mambo kinyume, na huku anamwabudu Mungu. Afadhali hawa wamesema sisi hatumjui wala hatujawahi kusikia. Ukiendelea kusoma hapo chini, wakati Paulo anazungumza naye, akaomba nao, wakajazwa Roho Mtakatifu. Kwa nini hao mitume walikuwa kipaumbele sana wanaipa kwa habari ya ujazo na watu kumjua Roho Mtakatifu? Unajua siku ya mwisho kama saa hii ya jioni ambaye kanisa lipo, sio mchungaji ndiye atasababisha kanisa lipae. Nguvu ya kanisa kupaa, kumlaki Bwana mawinguni, iko ndani ya uwezo wa Roho. Iko ndani ya uwezo wa Roho. Ndio maana unapomwabudu Mungu, usimwabudu Mungu kidini. Ukimwabudu Mungu kidini huwezi kuona. Mwabudu Mungu katika roho. Ndio maana anawaambia Mungu
hatumikiwi kwa nyumba zinazojengwa kwa mikono ya wanadamu. Mungu hatumikiwi kwa vitu vinavyowekwa kwa akili ya wanadamu. Wanayemwabudu Mungu, Mungu ni roho. Na wamwabudu halisi imewapasa kumwabudu katika roho. Ndio maana unapomjua Roho Mtakatifu, kwanza Roho Mtakatifu anakuhamisha kukutoa kwenye mikataba ya asili ya kweli. Maana kitu inalitesa kanisa hasa la Afrika ni asili ndio inatesa kanisa. Hebu mwambie jirani yako asili. Sema tena asili ndio inalitesa kanisa. Ndio nikana asili. Sikuseme kwa sauti. Sema tena asili. Maana asili, kuna asili mengine yanatokana na ushirikina. Na asili mengine yanatokana na uchawi. Hebu mwambie jirani yako kataa asili ya kweli. Sema tena kataa asili. Unamkuta mtu anakaa kanisani lakini bado analinda asili yao. Analinda asili yao. Sema tena analinda asili yao. Bwana msaidie. Anakaa kanisani, anajifunza neno la Mungu, anaelekezwa kupitia neno, lakini anasema nitajikubali neno lakini asili yako tusiachi. Au jaelewa hicho kitu? Nitajikubali neno kabisa, nitaenda kanisani kabisa, lakini asili ya kwetu siachi. Tonimo, nasikia. Sasa hii asili ndio inaiua kanisa. Na kanisa likimjua Roho Mtakatifu ndani ya hizi asili, kuna vitu watakuwa na uwezo wa kupambanua. Kwa sababu ndani ya asili kuna asili mbaya na kuna asili nzuri. Bwana tusaidie. Kuna asili mbaya na kuna asili nzuri. Ukisoma kwenye Mathayo 1:1 utaona mtiririko wa ukoo na asili ya Daudi. Utaona mtiririko hapo kwenye ukoo. Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo, hiki kitabu cha Mathayo inaonyesha mtiririko wa uzao wa Daudi. Hebu naomba mtu mmoja atanisomea. Utaona mtiririko mzima, lakini ule mtiririko ulikuwa ni mtiririko wa asili ya watu ambao wanatembea na uungu, wanatembea na neema, wanatembea na uwepo wa Mungu. Bwana tusaidie. Hii ni asili ya kwanza. Hebu soma hii ya kwanza tuiangalie. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahim. Ibrahim alimzaa Isaka. Isaka akamzaa Yakobo. Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Yuda akamzaa Peresi na Zera na Tamari. Unaona hii asili? Hii ni asili ya kizazi. Sasa hii asili ya kizazi inaenda, lakini hii asili inaona kama sio mbaya. Mimi naona kama sio mbaya, kwa sababu hii asili anapozungumza akamzaa ni asili iliyokubali kuhama kwenye miungu mingine kama baba yao alivyohama. Na hii asili tunaposoma mtiririko wake hauna madhara. Unaweza ukasoma asili nyingine ya pili kutoka kwenye kitabu cha Ezekiel 16:1. Hii ni asili nyingine ya pili. Hii asili ya pili ndio inaitesa kanisa. Na hii asili ya pili ndio tunaona Mungu akipiga kelele kwa manabii, akipiga kelele kwa wenye haki, akipiga kelele kwa watu wake, kuwatoa katika hii asili ya kimisi. Sema tena asili ya kimisi. Mara gana wale asili mingine ya wewe ndio piga kelele hata kama unapenda hii asili. Sema sipendi. Bwana tusaidie. Mimi naipenda kabila yangu sana, lakini naichukia miungu iliyoko ndani yake. Naichukia sana. Naipenda kabila yangu sana, lakini nachukia miungu iliyoko ndani yake.
Sijui nani ataungana na mimi kuichukia kama mimi. Sema basi amina kwa jina la Yesu. Hebu sema mchungaji anapenda asili yao kabisa kwa 100%, lakini naichukia miungu iliyoko ndani yake. Mbona msemi amina? Piga kelele, sema amina kwa jina la Yesu. Naichukia miungu iliyoko ndani yake. Hii asili inatokana na Ibrahim. Baada ya kutengwa kwenye asili ya babu yao Tera, alitengeneza asili ya watu wenye kumcha Mungu. Sasa angalia hii asili ya pili. Ezekiel 16 mstari wa kwanza. Naomba usome. Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu. Unaona, sio mataifa, Yerusalemu. Ni watu waliokuja kanisani lakini bado wana asili ya Misri. Mungu anatenda asili ya Misri. Si useme basi asili ya Misri. Na asili ya Misri yote chimbuko lao ni waganga wa kienyeji. Tendo hilo ibono waganga. Si useme kwa sauti, sema waganga. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Asili ya Misri ni nini? Sema basi waganga. Tendo hilo ibono. Anadai ule tendo ibono. Bwana tusaidie. Ujulishe Yerusalemu asili yake. Useme Bwana Mungu awaambia Yerusalemu, asili yako na kuzaliwa kwako watoka katika nchi ya Kanaani. Mamori alikuwa baba yako, mama yako alikuwa Mhiti. Na katika habari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikufanyaje? Kitovu chako hakikufanyaje jamani? Tua. Wala ukoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho lilokuhurumia ili kukutendea lolote kwa kukuhurumia, lakini ulitupwa nje uhandani kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa. Hebu sema tena, ilichukiwa. Bwana tusaidie. Hii asili ni asili mbaya na inalitesa kanisa. Sasa hivi kitu kinachoendelea kwenye asili yote hii ya Kimasai, inakuja roho ya tohara. Sema tena, roho ya tohara. Na hii roho itawavuta wengi, lakini mimi haitanivuta. Mimi nina watoto. Nina watoto wa kike na nina watoto wa kiume, lakini nasema kamwe haitanivuta. Mbona na mtejo meyero na itani itamfuta. Ndio kuna ndio bikijenda maji tana. Kama Todimo nasikia inakuja. Amelotuna. Tendo ile ngana na nani? Nilo. Nimepanda tayari inakuja. Ilebula. Nimepanda. Sasa hapa ndio tutamjua Mungu, mtu anayetumikia Baali na mtu anayemtumikia Mungu. Hapo ndio tutajua. Na ukienda kule, ukiingia Misri huko, ukaweka watoto wako wape na chakula yao, ili baadaye kuja kanisani. Maana kuna mchungaji mmoja aliwapeleka watoto wake, akatahiriwa, akavaa makanyiki, akafanywa kila kitu. Alipomaliza akajua leta chakula, akasema shindwa. Akajua mzee sio shindwa, weka chakula hapa. Akanya yoga ngika baba, weka chakula hapa. Sasa shindwa. Hakuna cha shindwa. Onesha kwamba wewe ni Mkristo. Mbona usemi amina? Onesha kwamba wewe ni nani? Mbona ndio yake ndogo mlokio unajirengilisha. Onesha kwamba wewe ni Mkristo. Chimbuko la asili ya kwetu sisi wa Masai inatokana na waganga wa kienyeji. Loibono kwa kukunyi. Inatokea kwa sasa basi loibono, kana nimekuja loibono. Bwana msaidie. Kama inatoka kwa waganga, waganga ndio wanatoa maamuzi. Mimi sitaki. Ndio ndio nimeiyo. Sema basi amesema hataki. Na watu wakimkataa
shikamoo Yesu. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Sema eti amina kwa jina la Yesu. Kama tumemwamini Kristo, tujitoe. Maandiko yanaonyesha Israeli kama saa. Dunia saa hii haina amani. Vita kila mahali. Kanisa inatakiwa nirudi magotini. Badala watu kurudi magotini, wanaenda kujifurahisha na mambo ya sanamu sanamu. Sio kwamba tuwataili watoto, tutawataili, lakini si katika sanamu. Todingo, nasikia. Ndio mimi ndio amina. Tendo la ikemo na mlegake meli hata ngaiti. Kededa. Sio kwenye nini? Sio kwenye nini? Sio kwenye miungu. Ukamchafua mtoto ndebekake nyoa. Neno lolote. Hapa Biblia inasema mapepo wachafu. Mapepo nini? Chafu. Mapepo nini? Ndio twanga oraba nakadamu na roida enda kwa ndala mushiri. Najipaka masinzi. Nduroto. Najipaka na kutoka kanali. Ndio ndio inaonekana. Waomba. Amacho. Ndio kila polisi ndio. Sisi ndio polisi wa. Ndio inasa. Sasa imekuja. Yatabandu. Imefika. Mungu amejake ya Kenya. Imekuja. Kenya. Piki yeleo polisi le Yesu. Polisi ndio. Ole Mungu. Kenya. Imekuja. Mimi ninayewafundisha. Ninaye watoto tena wazuri. Ninaye wa kiume. Wazuri. Sio nakufundisha kwamba ninakukengeusha. Pita njia mahali mimi napita. Na usikrosi. Mbona watu wamekata moto? Piga kelele sema amina kwa jina la Yesu. Mbona kama kuna watu wamekata moto? Agano lolote lisilotokana na agano la Mungu, mimi naenda kinyume nalo. Agano la tohara lilitoka kwa Abraham. Haya mataifa mengine yameiba. Yameiba. Agano la kweli la tohara yuogo hama beba. Lakini kwa sababu sisi ni waoga. Tena nani kila kudeti? Unajua kuna watu waoga kama watu wanayemwabudu. Hilo agano limeibiwa na waganga. Nenda leo angalia. Hili kala makaa lilipotairiwa. Ardhi ikakauka mpaka wakawa wanaitwa makaa. Watu walikata na makaa. Sisi tulipotairiwa makoriana, ilikuja wadudu walilamba majani kuleta uharibifu kama ile ya baba zetu. Hao watoto leo wanatairiwa. Angalia mbona inapokauka isimanjiro yote. Inakauka. Inakauka. Watu wanasema tu ni fungus ya ardhi. Fungus ya ardhi wapi? Hiyo ni miungu. Na tunaipiga vita. Mimi naipiga vita kwa jina la Yesu. Nasema hilo agano nalipiga vita. Ndio na amina ndani ya Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Na lazima kuwe na mipaka kati ya agano la miungu na agano la Mungu aliye hai. Lazima kuwe na mipaka. Ukimwabudu Mungu kweli, muabudu kweli. Na utawekewa mipaka, utasogelewa. Lakini ukiweka mguu mmoja huku na mwingine hivi, utavurutwa na upande mmoja. Utavurutwa. Kaime mbele na ndio yake kededa. Kuna wengine wanaona nakata moto. Mimi nataka nimuone Jehova. Ayona manoma hata la Maria. Ninamsema Mungu anayekiuka aende kuzimu mwenyewe. Lakini ujue kwamba unapita njia ya kwenda kuzimu. Ndio maana ikaenda jambo hilo na imeta. Ili baadaye usije ukasema mbona mchungaji wetu hajatuambia? Mbona mchungaji wetu hajatufundisha? Hii ni saa ya jioni. Ishi kwa kuomba. Tengeneza pia moyo wako. Maandiko yanasema watu watasalitiana. Maandiko yanasema vita sehemu kwa sehemu. Maandiko yanasema upendo wa wengi utapoa. Maandiko yanasema watu wataanguka wengi.
Tafute Mungu. Hebu nani mwaruenga hii? Tafute Mungu. Si unaenda kula vyakula vya sanamu. Mwambie nako usiwe na hekima yote mtu akikupa chakula cha sanamu. Mwambie si staki. Kededa. Au utakula ili na wewe kesho wale kwako. Si utakula ili na wewe kesho wale kwako. Si ndio eh? Mimi hata wasipokula kwangu. Kama nikufa nikiwa sina chochote heri nife. Niende mbinguni. Kuliko kuwafurahisha watu niende jehanamu. Usiende mbinguni na dhambi unayoona kabisa ni dhambi. Ndio kinidada ndio kitukulindo wako na. Mtakatifu. Ndio Roho Mtakatifu. Ndio Roho Mtakatifu. Maandiko anasema Roho anena. Mmoja sikio na alisikia ambayo anaambia nani? Asema sikia afanyaje? Weka pamba. Weka pamba. Lakini sisi tutasema ukweli. Nitasema ukweli asubuhi. Nitasema ukweli mchana. Nitasema ukweli masaa yote. Nitakuonesha njia ni hii. Wewe nenda hivi. Wewe nenda hivi. Lakini njia ni hii. Wewe usamawe. Wewe usichochote. Njia ni hii. Kanyoni mimi ndio ilo amina. Yesu anajifunua. Na ukiingia katikati ya watu, baadaye ukija kuteseka, usiletee kanisa mashambulizi. Hata watu leo ambao waje kanisani, wakipigwa huko na mila, wasituletee mashambulizi. Kaa huko. Ndio dinije tu. Ukienda kule, si unaenda kufanya madudu alafu baadaye ukija kubali. Unasema kanisa nisaidieni. Kanisa nisaidieni. Wewe ndio asikusemeshi. Si huko kanisani, kama mtu yuko kanisani, wacha akatumikie mila. Lakini hao waliokuja kwa Kristo, watu waache wamtumikie Kristo. Mbona tunataka ole kanisa? Misei wana. Ndio maana utaratibu wetu. Utaratibu wetu sisi kama kanisa. Tunafanya mambo yetu kama kanisa. Na lolote tunalotaka kufanya tunafanya na tuna nguvu ya kufanya. Hata nani kiasi kiasi kiasi. Bwana tusaidie. Sio kama shetani tu ndiye ana hekima. Hata sisi tuna hekima. Hata ni kiasi kesi yoka na kanisa. Sema basi tunafanya sisi kama kanisa. Time ndio ndio ngono tangana Yesu. Tendo kiasi yoka na kanisa. Sema amina. Bora ina ngoma. Siku moja wakati watu wanatahiri. Baba mmoja akatahiri. Akatoa sherehe kubwa. Ni kwa ngana ambaye yake nani. Tukapiga suti na matai. Nikikaribisha mataifa ya jendo rodenda ameunga. Ana wana hiki hedeheri nyame mbele na. Angamwa baya na. Hapa ndio watu waliopakwa mafuta tu. Neto ni nyunga neu. Wakakaa wakala chakula wakaondoka. Amara etieki maana uyangu. Mama yuko anatukana. Baba mko yuko. Ne hekima ina hekima gani sasa? Ni hekima sasa. Hekima. Gari yako ina. Natema macho. Kama basi hiyo ni hekima. Mbona watoto waliotahiriwa kwenye hekima? Mbona hawana adabu? Mbona hawana heshima? Hata heshima. Ana heshima kweli? Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Ege ndio bienzi ni mila mena imbeni. Aende kina dada mbele kwa nyangulu. Kwa sasa tunakula mpaka na manyangulu pia. Mekina itangini. Tunakula nyama. Waende huko hotelini hatuni nyama wote. Akienda kwa hoteli mekina inagilipoa. Si tunakula. Mekina ina Sasa mila kazi yake ni nini? Tusidanganye. Kila mtu asimame kwa miguu yake. Aleto benda inaongeje kino. Simama kwa miguu yako mwenyewe. Nataka kula kule. Na hivi ndio anaingia. Kula mimi na nyumba yangu nimeamua. Samota akatoa na noende
Ayuko na mwanga dia. Nimekubali na nyumba yangu. Ndama takini, ndamuri, ndaitasema itasaki. Aibera ngai. Na maimua. Anaenda ni maimua ngai. Bwana msaidie. Ndio ni maimua ngai. Chungaji atamwacha Mungu. Kanya dibe mijairoro dibe wake. Mijairoro rai. Yoi dina meli. Baigire ni rohi. Anaenda na mwanga dia. Mimi na nyumba yangu. Sitamwacha Mungu. Wala baba wakilai kuko. Naona wote ambao walikuwa pamoja na mimi. Hayo walemeyo. Wala ambao wataki. Mama na ngaleyo amekina ngai. Kaime huko paka Mungu akukute. Kinapo ngai damu. Mungu atakukuta mchana kweupe. Baranga ile ndio kibe. Ito bali kala na ajo kitwa bali. Nilikwambia. Ambapo ndani kwa mbinguni. Haidai kisidoni. Akikadicha. Hata wale wadogo kuzimu. Baikiro lianamenanga. Ile nasema ni mpaka tu ashike. Wengine wako huko. Wengine wako. Wewe kama kabisa ni jeshi. Ndio mchungaji fulani ndio mchungaji. Kama kangara na ajo kitwa bali kidogo wanadania. Kama wanatakiwa nini? Pambana mwenyewe. Yaani mbinguni ni nzuri eti. Sidaje na nale. Hivi ngoja niwaulize swali. Sawa kitu kwa niwarada. Na wauliza kitu kimoja tu. Lakini kwa ndio kunagona kwa. Je, Kama wewe umekuja kanisani kwa kutaka nini? kaya yuko kanisa ni warota. Unamtaka Mungu Yanga hiyo au umekuja kanisani? akawa yuko kanisa. Ikola unaikini Bwana. Hiyo kitu nilichokuuliza. Waliokuja kanisani tu Roho ya kanisa. kutimiza kuabudu. Wewe unaenda na yake kwa kasa. Wanyoshe mikono. Yuko njenga. Waliokuja kanisani kwa kutaka kwenda mbinguni kumuona Mungu. Roho ya kanisa ngara yake kuita mimi. Nyosha mikono. Una njenga. Angaiyo? Namtaka Mungu. Ebola angai. Gharama ya Mungu ni ngumu sana. Mbona yake ebola? Gharama. Maana na majo kelele. Kwambia ni ngumu. Hela. Hebu msike tena mwambie mbinguni yeye anataka Unataka mbinguni au unataka kanisa? Mshike muulize tena mwambie unataka mbinguni au unataka kanisa? Mbinguni anaika kanisa. Wangapi wanataka mbinguni? Kaja na yutaka wewe. Unataka mbinguni Ashusha. Wangapi wanataka kanisa? Kaja na yutaka kanisa. Unaje? Aha. Kwa hiyo tunataka wote mbinguni. Nabadili na mama. Basi kila mtu mjue Roho Mtakatifu. Hayo ndio yake sinyati. Ili akufundishe vizuri. Nikitengene sida. Akufundishe Sida. ndio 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 tengene sida. Atufundishe vizuri. Ndio maana taje lengia ngesinate vikitengene sida. Roho Mtakatifu akufundishe vizuri. Bwana tusaidie. Kuna vitu vinafaa kuiga na kuna vitu havifai kabisa. Kitu chochote kinachotokana na mganga wa kienyeji. Kataa. Ngaja. Ngaja roi. Tanya. Kitu chochote kinachotokana na nini? Na mganga wa nini? Wa kienyeji. Kwani huwezi kuwatahiri watoto wako tu kafanya kila kitu lakini hujakubali kuingia kwenye miungu. Mimi madarasa nije. Na wauliza eti mimi madarasa nije. Kama ni sherehe utoe uchinje hata ng'ombe 100. Ulete kreti za soda 200. Watu wanywe wale. Huwezi kufanya tu mpaka ufanye kitu kinachotokana na miungu mingine. Mairu na Mungu. Anayo mairu. Baigina ni kiunganga ngai. Mairu. Ndio tunaje ndio ila hirani. Ni kitu ngai. Ona ataka ikingo. Tutafanyaje leo? Wale wanaidi na amua amefanya vita na mimi muda mrefu. Kwa sababu Watafanya vita. Watakutana na malaika. Na malaika. Na malaika. Wanarudi utu. Yeye akasema shikamoo Yesu. Yeye ndio shikamoo Yesu. Yeye Ai ndio amina. Maana ndio nani amina. Hey. Wala da baba. Ule mtu. Ndio baba yeye ndo anaragine de miki hiyo na mradi yoko kana kanisa. Tukitolewa kama kanisa. Mradi yeye mradi ndo amina. Kwenda kutaliwa kwenye mila. Na kwa hiyo ndio tunatokidi hiyo kama. Tusaidie Sasa kuna ndo kana kama kidogo kwenda toka. Acha media. Ule. Ndio dibiloide ndo ya ndege na. Nenda kule peana chakula watu wote. Ndio ningo teni kidogo kinyama hiyo ndio. Kama ni bora. Sasa unasema shindwa. Haijatubu. Kama umeambiwa pombe toa. Nenda nenda.
Keni kidogo ni pikipiki ndio mikoloni kaine pikipiki kola isu ya logo na pikipiki totana. Keni kidogo ni kimajani ni kinataka ninga mulo kumbalwana bakifanya mfama ya. Ndio kinaenda kesubimwa tulia. Usiseme tena shimba nini? Shida kama tunaelewana vizuri. Nani amenielewa kitu nilichosema? Usiseme shindwa. Onyesha misimamo yako mwanzo mpaka mwisho. Sema mimi nafanya hivi sifanyi. Maasi. Wale ndio winidaza ndio maasi. Na mekila kusijogera na hiyo. Ameja maganga ya Abraham. Mungu alimwambia Mayula yote yale ukoki hata ndeba vinupi. sitaki wa fulana katika Anagabi nyelondo. Ndio ndio ya Abraham ndio ya Aliaga Abraham hivi. Toni ngore ni mila. Aideka ngutu ndio kitina ngoma Uganda. Vitu vingine ya kutafuta chakula. Toni ngora ndio kitenda na nyanya. Chakula. Yanda. Ametafuta chakula. Kaburi ile kwa Abraham ni agano moja kwa moja. Kipindi cha Sema amina. Nataka watu wapate msimamo. Na ukienda Roho Mtakatifu akufuatilie. Ndio msukaka na ulanga ndio kirudi rona iloito itonta inaitamba. Ndio kirudi na ulanga ikisaka atwaye. Mbona ile ndio ile wina itaenda. Ndio tembo yako ya usinati atakio. Airoa ya usinati na ndio hapo hapo. Baka bogotia. Ukifanya Roho Mtakatifu akufuatilie. Yaani mchungaji siko lakini Roho Mtakatifu akufuatilia wakati umelala. Ukilala hivi aongee na wewe. Ukitembea hata kama ukijifanya chizi kama kichaa aongee na wewe. Mpaka ukubali sheria ninayosema. Na watu wote tusimame tuseme amina.